Injili ya kweli inakuwa confirmed na miujiza. Ndio ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 14 mstari wa 3. Inasema God also confirmed his message of grace by enabling them to perform signs, wonders and miracles. That's how God confirms. Mungu huwa ana confirm kasi yake kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo mkiendelea katika maombi haya, kwa sababu nimemaliza kuzungumza, mkiendelea katika maombi na mizunguko na kutafuta nani wa kukuombea, kuna mambo fulani, there are things you need to avoid. Kuna mengine ukiona, kitu cha kwanza ambacho lazima kikuweke off na mtu yeyote yule ni wakati unaenda mahali ambapo sio kanisa yako na sio siku ya ibada, alafu unaambiwa utoe sadaka. Hapo kama akili yako ni timamu, unafaa kusimama na kutoka. Kama akili, ambia neighbor kama akili iko sawa. Unaona kama leo mimi hata sikujui wewe umetoka wapi? Magena. Kanisa yako ni gani? Eh? Ndereti what? Ndereti SDA. Now, na wewe umetoka wapi? Gianjole. Kanisa yako ni wapi? PH. Nya? Nyawotonji PH. Na wewe? Kemera. Kanisa yako ni gani? Nyachichi Catholic. Unaona? Nyachichi Catholic, PH, SDA. Wewe umetoka wapi? Wewe ni wapi? Wewe ni nakujua. Na wewe labda auendi. Ulienda lini mwisho? Eh? Wewe umesema ukweli. Baka uanze kare. Anyway, mumetoka makanisa tofauti tofauti, mzee aendi, huyu anaenda SDA, huyu anaenda PH, huyu anaenda Catholic, huyu anaenda Gospel Embassy. But you are a team of the body of Christ. Unaona? Ni mwili wa Kristo. Na huu mwili wa Kristo hauwezi ukapaki bila mwongozo kamili. Hakuna vile utasema ati hakuna standard. Unaona? Ati kwenye kanisa A na kanisa B hakuna standard. Mbona Kristo ni mmoja? Lazima kuwe kuna standard. Na mchiatali sana na mambo mawili kila wakati mnapokwenda kuombewa. Mambo mawili. La kwanza, utoaji wa sadaka. La pili, uwekewaji wa mikono. Kama uyo mtu uchahamini roho iliyo ndani yake, asikuwekea mkono, hata kama ni mimi. Biblia inasema, musiwe wa haraka kuwekewa. Kwa sababu gani? Kilicho ndani yangu, kama mimi ni mwasharati, iyo ndiyo mbegu nitaweka ndani yako. Kwa sababu process ya mbingu, ya kusalisha mbegu ndani ya mtu, ni kupitia kwa mkono. It's a process of transfer. Paulo anamwambia Timotheo, fan into flame the gift of God which was put in you by the laying on of hands. Kwa hiyo mtu anapokuwekea mkono, kuna kitu ana transfer. Neba ko ruar togo sa ore desperate. Tora be ko mtu, njoto ko mbeka ko boko. Onye tingwege ne tinjo na hai.